Habari, karibu katika mwendelezo wa mafunzo ya jinsi ya kutumia mashine za EFD za TRA. Leo tuna aina ya Incotex 133, kipengele cha mauzo kwa mteja mwenye TIN number VRN jina lake. Jinsi ya kuwasha, tunawasha kama kawaida, kama nilivyokufundisha hapo awali kwa huku pembeni, na risiti ndogo itaprinti. Itaandika registration mode. Badilisha mashine yako iweze kusoma Kiswahili kwa kubonyeza button EN mkwaju SWE. Itakwambia namba moja English, namba mbili Swahili. Kwa maana mimi naenda kufanya kwa Kiswahili, nabonyeza namba mbili. Itaniambia mauzo ama manunuzi. Hatua inayofuata ninaingiza password 100,000. Hatua inayofuata ninabonyeza total. Inaniambia chagua namba moja mauzo, namba mbili manunuzi, namba C kufuta. Ninachagua namba moja mauzo. Ninaingiza TIN number ya mteja. Kabla sijaingiza ninabonyeza nukta ili kuondoa alama ya desimali. Ninaingiza TIN number ya mteja 264149. Hii ndio namba ya mteja wangu. Hatua inayofuata ninabonyeza PY1, PY namba moja. Inaniambia andika VRN namba ya mteja. Kwa mfano VRN namba ya mteja wangu ni 400052, namna hii. Inaishia na herufi N. Ili niweze kuandika herufi ya pili kwenye hizi batani, ninabonyeza herufi SH, halafu inakuja hiyo batani ya pili. Lakini kama ninaandika herufi kwenye batani ipo ya kwanza, ninabonyeza tu hivyo. Kwa mfano mimi VRN ya mteja inaishia herufi N, ninabonyeza SH, halafu ninamalizia hapo. Hatua inayofuata ninabonyeza total. Hatua inayofuata ninaandika anwani ya mteja wangu. Kwa mfano Dodoma, ninabonyeza SH, Dodoma. Hatua inayofuata ninabonyeza total. Inaniambia jina la mteja, ninaingiza jina la mteja. Kwa mfano Neema. Hatua inayofuata ninabonyeza total. Inaniambia bidhaa za mteja. Hapa ni mahali ambapo sasa ninatakiwa nianze mauzo. Ninabonyeza nukta. Hatua inayofuata ninaingiza idadi ya bidhaa. Kwa mfano bidhaa zangu ni 3. Hatua inayofuata ninabonyeza button QTY. Hatua inayofuata ninabonyeza nukta ili niondoe alama ya desimali. Hatua inayofuata ninaandika kiasi cha mauzo kwa kila bidhaa. Hatua inayofuata ninabonyeza button PRC. Hatua inayofuata ninaingiza kodi namba ya bidhaa au ya item ambayo ni namba moja kwa mfano. Hatua inayofuata ninabonyeza PLU. Itaniambia bidhaa zangu, jina la bidhaa na kiasi cha hiyo bidhaa. Kama ninataka kuendelea kuuza bidhaa nyingine, ninabonyeza nukta. Ninaingiza idadi ya bidhaa, kwa mfano ni namba moja. Ninabonyeza QTY. Ninakuja, ninabonyeza nukta, ninaingiza hiyo bidhaa yangu ni shilingi ngapi, kwa mfano shilingi 300. Hatua inayofuata ninabonyeza button PRC. Hatua inayofuata ninaingiza namba ya bidhaa, kodi namba ambayo imesajiliwa kwenye mashine. Kwa mfano sasa ninauza kodi namba 2. Halafu baada ya hapo ninabonyeza PLU. Kwa mfano nimemaliza, mteja wangu alikuwa ananunua bidhaa 2 kama hizo. Ninabonyeza STL ili kupata sasa majumuisho ya pesa ambazo nimeuza. Kama nina uhakika na mauzo, ninabonyeza total. Kama ni sina uhakika, ninafuta receipt kwa kubonyeza SH, inafuatiwa 00. Kwa mfano mimi nina uhakika, ninabonyeza total. Hii ndio itakuwa risiti halali ambayo unatakiwa umpatie mteja, na itakuwa na maelekezo yote, VAT ambayo imekatwa,
na maelekezo ya jina la mteja na jina la kampuni yako. Asante, karibu kwa ajili ya mafunzo ya vipengele vinavyofuata.